Habari zenu? Nzuri. Leo mmefika mapema. Eh. Na siku ya kuchukua dawa mnakuja mkichelewa eh? Mashughuli. Shughuli. Mashughuli. Okay. Asanteni kwa kuja. Na poleni nimechelewa kidogo. I had some other meeting somewhere, but I had to fix time to meet you people. You are default answer. Nimekosa kuchukua dawa, si ndio? Eh? Kwanza acha nione akina nani wamekwisha fika. MCO Waka China. Ni nani huyu anajiita MCO Waka China? Who are you? Owaka China. Hebu fungua macho kijana. Haya, naomba uketi. Na usifunge macho tena. Mbalo toto alafana. Mbalo. Hey, pasta. Daktari. Fungua macho. Nipo. Haya, keti. Asante. Oching Nungo. Oching Nungo, unaenda wapi? Daktari. Naomba uketi. Daktari. Fungua macho. Stop disturbing my peace. Daka moja. Stop disturbing my peace. Awezi fanya yasiri. Yasiri kitu gani? Nili kupeleka? Yasiri kidogo. I sent you, sindiyo? Ungeeta mwana kila siku mfanyi hizi. Wewe, punguza kikozi. Wana kila siku wanatuikata nyumba moja moja. Ungeeta mwana kila moja moja. Ni wewe? Jina mbaya na unanisumbua? Nilikuwa na fikiria. Kachini. Mama Jaki. Uweke siri. Yes. Mama Jaki, fungua macho. Naomba ufungue macho. Okay. Wewe pia unajikuta hapa kwa default answer eh? Utaki kuja kuchukua dawa. Kaa chini. Sasa, I want to tell you why. Mnafikiria mwezi kuja kuchukua dawa. Why haven't you people come to pick your medication? Nataka nijue kwa nini mnakosa kuja kuchukua dawa. Owaka. Fungua macho vizuri. Mimi iko na jambo moja. Na uongea haraka tafadhali. Sasa mimi nimeogopa kukuja kuchukua dawa kwa sababu watu wananifuata kila sehemu. Hiyo ndiyo maana mimi nimeogopa kukuja kuchukua dawa. Ya pili, nimeshindwa na kukunywa dawa na maji. Mimi nataka nini? Unga ya uji. Sasa mimi nikuje nikupikie unga. Nikupikie uji. Ah, ile wanatupeanga. Ile ya mule. Ile ya mule. Mbalo. Mbona unakosa kuja kuchukua dawa? Ulifaa kuja kuchukua dawa tarehe ngapi? Owaka, kwanza wewe ulifaa kuchukua dawa tarehe ngapi? Tarehe sita. Mwezi wa nane. Mwezi wa nane. Na leo tuko mwezi? Mwezi wa 11. Mbalo. Naam. Wewe ni pastor na hutaki kuja kuchukua dawa? Umesema ukweli, mimi ni pastor. Na nimeshukuru sana. Machungwe kanisa. Samahani, sitaki asante zako. Niambie kwa nini hutaki kuja kuchukua dawa? Nilifaa nikuje tarehe 2, lakini ni siku hiyo nilikuwa na watu wajokilie. Wa Kristo wenzangu walikuja kwa nyumba yangu ikilie. Sasa siku ya mkutano hufai kuja kuchukua dawa? Nilikuwa na jokidie daktari. Na suseme kama uliwaambia unamuona. Nyoka nini? We came from your home to this place. Nyefa yewe ni mama. Nyefa yewe ni. Owaka. Nyamaza. Nungo. Daktari. Fungua macho. Hey, silence please. Daktari. Sida ya nja. Sasa mimi nikuje kwako nikulishe na watoto wako, si ndio? Unajua ile dawa iko na nguvu mingi, siwezi. Do you want me to come to your house so that I prepare for you meals? Should I do that? Is that my responsibility? Is that my responsibility? Ni jukumu langu. Hii sio kazi yako. Ni kazi ya nani? Daracha. Daracha. Why haven't you come? Mwezi wa pili tarehe 15.
It is now pure lipstick man. Mana ile kitu tunatumianga inanipita na usingizi. Inapita na mimi na usingizi. Saa nyingine na utatoka hata usiku kabisa na ukienda kulala. Na bibi pia hataki kuamusa mimi. Baka loga nje nenda. Sasa unataka mimi nikuje kwako nijifanye kama alam, si ndio? I come and do the waking you up, ndio? I come and wake you up day. Twain rock ni ujitera tayari. Eh. Kukosana iko kila mahali. Tulikosana, yeye ndiye ananywa msanga kama tulikuwa tujakosana. Eh. Wewe pia ni daktari. Subari. Eh. Ko sasa Mama Jackie. Eh. Unaitikia nani na Marino? Mema. Kwa nini ulikosa kuja kuchukua dawa tarehe 13 mwezi wa 5? Daktari. Wakati ambao kwanza nilikosa juu ya ndio. Ndio na uko na mimi. Unadanganya nani? Mungu ndio chuo nitiki. Sasa unataka kuniambia mimi kama daktari sijui sielewi. Nika hii gamato. Sasa wakati ya pili ni mimba. Imetoka sasa. Aibu ya watu. Aibu ya watu kucheka na bwana anipa juice. Mama Jackie, mbona ulikosa kuja? Yaani nasema aibu ya watu. Mimi nikosa kufunga mbele ya watu nilisema mbele ya watu. Atimeba, lakini hii ni simu imefanya ni vizuri. Nilikuwa na simu kwa peke yake. Sasa kila siku nyinyi wote mnangoja mimi ndio niwaambie mnahitaji mnataka kuja. Itabidi tu juu ya hii. Wewe ndio unasema tarehe ya kumwezi. Na upeana huyu. Dakika moja tu hizo. Na ukileta hapa maneno mingi za kanisa. Hapana, si maneno mingi. Go direct to the point. Samahani. Nikuwa najua na kuja hapa peke yangu. Haleluya. Amen. Nimesema usilete maneno ya kanisa hapa. Haleluya. Samahani. Hapa tunajua hao watu wanadhani mimi nilipata hii ugonjwa sehemu nyingine. Nataka niwaambie ni nini. Hii ugonjwa nyinyi ndio asile nilisimama nyinyi mlikuwa nasema ati mimi nimepata hata daktari hata pastor sijui pastor. Unajua pastor wakati nilikuwa na kata nini? Wakati nilikuwa nataka time yangu inapita. Hata mimi pia time yangu ya kupiga mtoto ibuka chini. Akae chini. Okone ende kwa kombu ya mtoto. Mimi na kamoja tu ana swali yangu ni kama hivi. Yaani mimi naogopa kumeza dawa tena kwa sababu nasikia kama watu wanasema ati ukimeza hii dawa sana kichwa inaruka. Sasa hiyo ndio nini imenishinda siwezi kumeza dawa kila siku. Umemeza dawa mara ngapi? Saini miezi ngapi umemeza dawa? Saini miaka ngapi umemeza dawa? Tarakong hivi mede fika po dwa winyo wite manono. Owaka. Sida yangu ni moja tu ndio. Na mwenye uko mnene unakosa kuja kuchukua dawa. Sasa sida yangu ni moja tu. Sasa hatuna nini, hatuna unga. Hey, hapo hey, uanga. Hey, hey. Kwenye naba yako, kina ba yako. Kwenye naba yako, kina ba yako. Enda uangalie mpunga. Maneno ya unga. Alafu tukae na uji, ukitaka kumesa dawa. Una mesa na uji. Una mesa na uji. Hey, usiniambie mambo ya uji. Usahii. Wenye walikuwa wanakuja kukua dawa. Usahii. Maji imekufa nini. Usahii maji. Unaweka awe kaka. Maji imekufa mosquito. Moja. Usinipeleke mbio. Mmekosa siku ngapi? Na ingeni tuliweza kuwa mkali. Mmekosa siku ngapi mja kuja kuchukua dawa? Yaani wewe ni mchungaji. Wewe na kile kuni ulikuwa. Na bwana udeko wako. Koko uno deko onaongeka. Kila mara mnapokuja kuchukua dawa mtakuwa mnapewa onyo kwa baba yangu ima sababu. Mmekosa unga sababu mlikuja. Hiyo last time mlikuja mlichukua unga ikaenda ikaisha. Na inarudi nini? Mlimaliza dawa, hamtaki kuja dawa, kuja dawa tena. Na daktari una swali. Unasambesa hata kama uko na mimba. Eh? Swali. Ndio mara yake ni nonga na naweza kimoja yake. Lazima umeze dawa. Ndio timu hiyo ndio jadu. Ina nini jadu? Now get this, yeah? Yeah. When you people will be living, mtapewa unga na mtapewa dawa. So, muende nyumbani. Na kila mmoja hakikisha ya kwamba ametumia dawa vizuri. Tunaelewana? Sijasema utoke. Fanya zoezi. Kula vizuri. Meza dawa na ujichunge na ujilinde. Usijifanye wewe ndio sasa unajua kila kitu kwa kijiji. Uanze kuambukiza tena wenzako. Daktari si kwa ubaya. Hii dawa tutamaliza siku gani na tukimaliza. Na tupone. Yeah. You only have two choices. Yeah.
You either take it or you die. Or you kufe. Meza dawa. Ikiisha kuja. Hizo ni mwenye wana mizini utaona kwani. Kumaliza ndaendelea kumjua kwa kila mtu. Utaendelea nikimaliza narudi. Ukimaliza unarudi. Ukimaliza unarudi. Sawa. Nawashukuru na kila mmoja aende nyumbani na muhakikishe ya kwamba mmetumia dawa vizuri. Sawa sawa. Sawa. Unaweza omba. Mnaomba nini mama Jackie baki juma kidogo. Namba. Mimi wane. Wemaka. Nimesema kila mmoja aende nyumbani. Wadi. Namba kile. Aende nyumbani. Bwana Yesu akulinde. Bwana Yesu akulinde. Sasa wewe mama Jackie. Sasa wewe ni mjamzito. Uko na watoto na juzi ndio mwana yako alikufa. Mbona utaki kuja kuchukua dawa? Kata madaktari. Ninaogopa. Mbona unaogopa kuchekwa? Na nani? Watu wa kijiji. Wewe kama mama, wewe ndio nguzo ya boma yako. Ambia mama wenzako wasiogope kuja kuchukua dawa. Sawa sawa? Naenda nyumbani na utumie dawa yako vizuri. Sawa. Na ulinde familia yako. Nakuja. Sawa sawa? Haya. Na uhakikishe kwamba hawa vijana na hawa wanaume hawajakusumbua. Wanatakanga namba lakini mimi tena katakana kutaka. Aenda nyumbani unakataa nini? Peana namba. Mama nyumba na uka inkode kwa. Si chalo mama inkode kwa. Don. Sasa nini kuku majili chama ni wewe lemo cha. Mani yao iko mimi ndio ya. Ani mane mimi ndio yake no proposal. Kaka yore. Kare kare mama nyetu. Mama nile tu mama ni ndio. Ndio tena tena ali chako na. Jadi ungalo. Angome yua. Yua. Ni mago sha. Chende mara picho. I'm going to go to the house.